Hili ni ombi langu kwako. E Mungu wangu, unitendee jambo jipya. Hii ni sala yangu kwako. A Baba yangu, unifanyie jambo jipya. Nimesubiri kuvushwa toka nilipo, unitendee jambo jipya. Moyo wangu watumaini kwamba wewe unaweza kunifanyia jambo jipya. Nimeona umetenda kwa wengi kwenye maisha yao, nami unitendee jambo jipya. Nimeona umeinua wengi kwenye maisha yao, unitendee jambo jipya. Mola kushituka, ulishangaza mafarisayo. Mwanamke aliyeta mwanadamu miaka kumi na miwili, ulibadili maisha yake. Unitende, aliyepoza yuko kule, anasubiri muujiza wako. Yesu nakuomba, unitende, maisha yangu yanazama poza. Nabii, umbadili maisha yangu. Nimechoka kufinyiliwa, nimechoka kukanyagiwa. Yesu, unitendee jambo jipya. Nimesubiri kupandishwa cheo, lakini imetosha. Unitendee jambo jipya. Lakini imetosha, unitendee jambo jipya. Niajiriwa miaka mingi kwenye kampuni, lakini sijapandishwa cheo. Walioajiriwa mwaka jana ine wamepandishwa cheo, sasa wanaitwa maprofesa. Aisikiki, unasema wasogeze kama vipi? Inasogea? Eh, inasogea. Inasogea basi sogea. Unaona kama walisikia tali kwa watu tumeke radio kidogo kitafungua tu hapo. Ni speaker bro. Oya, mwanangu, acha mtamkata steam anasikia. Sababu sana vitendo hapa.
Acheni. Thank you.